Na mimi huwa naudhika. Mtu wa 17 years anakuja kuongea mbaya kwa Raila Odinga, stupid. Ati Raila Odinga alipigana nini simu tuende vina kiana kuongea na Ruto. Ulikuwa? Ulikuwa? Mpafu wewe. So Mr. Speaker, onimesikia mukisi original anasimama mbele ya watu anasema ati William Samoei Ruto alipereka pesa Kisii. Ungekuwa Kisii ama piga simu Kisii unia uliza hao William Samoei aliwacha pesa ngapi? Mingi sana. Alikanda. So sisi kama watu wa Luo Nyanza tuliambiwa William Samoei Ruto anafanya kazi. So William Samoei Ruto, najua ulienda Kisii ukatenga. Kuna kufanya na kutenga. Yes. Alifanya pale. So William Samoei alienda akasema nitawajengia university. Nitawajengia university. Nita. Hizo nimejenga, nimetoa pesa, nita. Hizo ni vitu mbili tofauti. Yes. Kimbirikishi kiwakilishi. So so sisi tunajua kulingana na venye kijana, mimi pia ni kijana. Ni masira imefanya sura yangu na kama mzee. Lakini mimi kwa moja kama mimi bado ni kijana. Na saa hii unaweza pata mtu ako na 21 years. Lakini ukiangalia sura yake ni kama ya huu mzee. Sasa huu kijana mzee ni kijana. Eh hawa. Baya kana anapenda kwa 19 years. So Mr. Speaker, nikiendelea. Nataka kuongea kuhusu hii mambo ya governor ya Meru. MCS wa Meru. I think mnanyesa. Sija watusi mnanyesa. Eh hawa. Sio nyesa ile ya mvua ya mama. Ila kwani nyinyi wanaume mmeungana mnapiga mama. Nyinyi ni wajinga aje? Ukiona wamama wote wenye Kenya hii wote wanafanya kazi na huu mmoja tu wa Meru, ati kila mara mmeungana court, mmeungana court, atafanya kazi za ngapi? Hata nyinyi mnafanya huo, hawezi fanya kazi. Yes. Kila mara kutini, kila mara kutini, atafanya kazi za ngapi? So watu wa Meru, watu wa Meru wenye wanafanya, governor hawezi fanya kazi. Ni MCS atafanya kazi za ngapi na kila mara kutini? Na musimame basi kama unataka governor. Kila yetu mrungi, najua mkono yako iko hapo. Pika munya, mkono yako iko hapo. Mama alisimama akaamuaga. Na mama usidwe brasa na hawa naume. Kama nimemwambia basi, nimekubali turudi uchaguzi. Yes. Utaamuaga tu bado. Sijui wanaume mera kuna wanaume. Meru hakuna wanaume. Meru hakuna wanaume. Makarena mnafanya nini? Jaba imewashika. Makarena mnafanya nini? Ingekuwa ni Kisumu mnasumbua ama si kwetu? Mem sisi mngejua mjui. Eh hawa. Mwezi muungana. Mama simama strong. Masenator Edwin Sifuna, musimama na huu mama. Mimi sitoki. Ingekuwa mimi natoka, mimi mwasu wana natoka Meru, ningekuwa nimetembea uchi. Eh hawa. Waone kitu yangu. Eh hawa. Waone kitu yangu. Eh hawa. Mwasu wane nini? Wanaume wa Meru, kama ni batu eni nguo,
Waona kitu yenu? Wayaona kwa kila mara unasinda kwa mgoka. So watu wa Meru, simameni na governor. Ni mmoja tu peke yake. Kila mara mnampiga, mnamgonga, kila mara mnamgonga. Ya mwisho nikimalizia Mr. Speaker. Oh. Tuliambiwa Masiyes wenye William Somero alichagua. Alichagua yake akapea Raila Odinga wake pia. Waine. Yes. So, hizi zetu waine. Oh, mimi kama moja kababa 1 hour. Nilijua venye Raila Amolo Odinga ameungana William Somero maisha itarudi chini. Kumbe wapi? Ndoto. Na nimeona 1 week tokee imepanda. Eh hawa. Serikali ya Ruto. Serikali ya Ruto na Raila. Tukaambiwa ati huko si kwetu. Sitima itaenda baki kwa mahindi. Sai, ati sai token imepanda. So, nani wiki moja? So, sisi kama wa Kenya walisema si uchawi. Ni maombi. Eh hawa. Wakikuyu wakakuja kwa barabara. Wakatuimbia. Tuokera tene. Eh hawa. Atukusikia. Wakasema William Samoei Ruto ni ndugu ya Yesu. Toka ni toke. Eh hawa. Akatoa bar, state house, angaka kanisa. Tukajaba, tukasema bus. Serikali ya Mungu. Eli Uhuru Kenyatta alikuwa anakunywa pombe. Alikuwa anafuta sas, lakini anajua Kenya ilikuwa inaenda wapi. Yes. So, Eli Kenya ya walevi, Eli kusina Kenya ya Mungu. Ndugu ya Yesu. Ana sasa mlete tuongee tu kweli. Mlete Uhuru na Ruto. Saa moja asubuhi. Ama ulete Yesu. Sai leta Yesu Jakaranda. Na leta Yesu Jakaranda na ulete ba Jakaranda. Hey, ba. Ba. Anajua Yesu wako. Yesu wako. So tulidanganywa. Atukusikia. Na tunaambiwa ati oh, atatuende maandamano. Tuende maandamano gasaka kwa president ya Kenya. Wapi? Uyo ndana kuwa dangerous kusina Ruto. Hey, hawa. Wakati ulikuwa tunaenda maandamano. Walikuwa toa meno. Hata sayi mucheke. Sayi hata nyinyi mucheke. Maiza sayi nafika kila mtu. Yes. Ukuwe majaluo unaumea. Yes. Kwa kikuyo unaumea. Yes. Ukuwe mkisi unaumea zaidi. Yes. Ukuwe mkane unaumea zaidi. Hey, hawa. So mambo kukuja kuambia kuja mbele watu unatuambia ati mtu yetu ni president nakusaidia nini? Hakuna. Mtu wetu ni treasury. Haya mtu wetu hakuna pesa inalala Homa Bay. Mtu wetu hakuna pesa, pesa inalala Homa Bay. Inakusaidia hiyo. Stima Siaya. Kwa nyumba ya nyasi. Eh hawa. Ah niambie saa hii mjaluo mwenye kuna pesa kuna. So, serikali ya UDA. So, sisi kama watu Azimio, ambaye Azimio yetu ilianguka. Tukatoka Azimio, tukaingia ODM, zikaungana William Samuel Ruto. Zile dhambi zote ni Ruto alizifanya, tukasema wao Ruto sasa ni mweupe kama pamba. Eh hawa. Sai inatulamba. Na Raila Odinga ongei. Na mwenye macho ambiwi tazama. Yes. Unatazama wewe peke yako. So, tutaongea mpaka Yesu arudi. Lakini William Samoei Ruto anafanya kazi hadi 2032. Eh hawa. Mwambie ukweli. Ulie. Utembee uchi. Eh hawa. Upupu. Eh hawa. Ufanye nini? Sasa serikali ya
Serikali ya Raila na Ruto. Where's your? Utua bibi atakukula? Eh, hawa. Wewe mwanaume umetoka umeenda kutafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Mm. Unamuka asubuhi unaenda na bag. Bibi anafikiria umepata kumbe unalala hapo kwenye karani. Umeamuka asubuhi unaenda kutafuta kazi na bag. Umetafuta kazi hadi saa 6. Unaona aibu kurudi kwa nyumba. Unakuja karani kulala. Kurudi jioni unaambia bibi ati sio kupata. Ukupata ulikuwa wapi? So kama ni mwanaume umetafuta kazi. Kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Kabla ifike saa 4 rudi kwa nyumba ambia bibi baba the way oh mama Francisca sikupata. Chemusha maji tukunywe. Eh hawa. Hata kupiga. So wacha tuumie. Hadi 20. 32. Na ukiona Kenya ni ngumu. Hama. Jenga Kenya. Na kama ni zidi, William Ruto, uza Kenya. Tugawie pesa. Kila mtu pepa zake ahame. Yes. Ana tuko tayari. Kwanza hata mimi najiuza bei ya cheap. Juani. Najiuza. Bei ya cheap. Mimi mwenyewe najiuza bei ya cheap. Mwenye nadhani ninunue ni hapa Kenya. Nimechoka. Unakopesha huyu mzee anataka. Heri kipofu. Haoni vitu vinaendelea. Ama kiziwi mwenye asikii. Utakuwa usikii na unaona. Hizo mbaya vitu mbaya ni zote. Wewe ni kisiwi usikii lakini unaona. Lakini usikii ni kwa kitenga. So, William Samuel tumekubali tutenge. Hadi 2032 ukiwa ni ngumu hama Kenya. Asante sana. Kama ana kuna mama. Time is ugly. Time is hard. Sangade. Nichukulie wa mic na nini? Shika. Watu mbili walale jao. Wende mchemshe maji kanywe. Oh, itaongea. Sawa. Nishukulie wa bema. Tajari. Nikal kwa ndaku ni DIC, CIT. Ni ya.